Mimi naitwa Ernest Kiprono Limo, mwakilishi wa bodaboda Belgut Sub County Chairman. Tumekuja hapa leo kama sisi watu wa Belgut Sub County kusema ya kwamba tunasimama kidede na mpunge wetu bwana Nelson Koech Songo. Vilevile tunaunga mkono mswada ambao inataka kupitishwa kwa bunge kwamba Kachakwa must go home kwa sababu ameuchumu mambo ya taifa, kwa sababu ameenda huko, ameongea lugha yake, lugha ya mama. Na hapa Kenya tuko makabila 40 na mawili. Kwa hivyo tunataka mtu ambaye anatuwakilisha kwa njia ipasavyo. Sisi kama watu wa bodaboda, nikiwa chamani yao, nimeambia wote tusitumiwe, tusidulumiwe, tusifanyiwe kazi ambayo haifanyi, haifai. Kwa hivyo tunasema tunasapoti mosho wa punga ambao ameenda kupitisha kwamba Kachakwa aende nyumbani. Kwa lugha yetu ya mama tunasema peguchita. Hata hivyo mawetu chita. Tumechitokeza na tunaunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Na tunasema hakuna mtu ambaye atamkusa yeye, atamkwara yeye ama atafanyia nini. Tumepea yeye kazi, na hiyo kazi aliomba kwa moyo mkunjufu. Sisi tukiwa watu wa Belgut tunasema no Kachakwa.